Sasa kuongea na mmoja nami. Ninajua kwamba mimi si mama yako kuzaa, lakini baba yako amenipenda na mimi nimempenda. Kabla sijaongea na baba yako lolote kuhusu hili, nimeona ni bora nikuite wewe niongee na wewe. Nimejitahidi sana hivyo kuonyesha upendo, lakini kuonyesha kujali. Sasa nataka kujua tatizo ni nini? Kwa nini unanichukia? Lipi tatizo? Naweza kaa kuna tatizo, lakini pia tatizo lipo, na sio matatizo mengi. Tatizo ni moja tu, kwamba wewe sio mwanamke, wewe sio mwanamke hapa duniani. Wewe naweza kusema ni demu tu wa baba, au labda mke tu wa baba. Mwezi kuwa mama, wewe sio unaleta mimi. Nalo sitegemea kwamba hata siku moja mimi nikarejesha kile unachonipa. Kwa namna yoyote ile, namna moja ama nyingine, wewe sio mama yangu na wala huwezi kuwa. Ibu, nashukuru umeniambia, lakini naomba uelewe jambo hili moja. Niwe ni demu wa baba yako, niwe ni mke wa baba yako, lakini natakiwa kujua kwamba mimi ndiye mkubwa katika hii nyumba. Whether you like or not, I'm gonna be the head of this house. Go to hell. Wherever. And from now on, you're gonna know the real me. Go to hell. Go to hell wherever.